Ilota na wananchi wa kata ya Mshewe na Mbeya kwa ujumla, sisi tumefika hapa leo, tumekuja na wadau, kwa sababu haya maombi si kwamba amealeta jana, amealeta mwaka jana, lakini mambo yanakuwa mengi na matatizo pia yako mengi, changamoto ziko nyingi, lakini leo tumewafikia watu wa Ilota. Kwa hivyo tulijaribu kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusu jambo hili na tatizo hili. Sasa wazo sisi tuliolipeleka na ombi la mheshimiwa diwani lilikuwa ni la kisima. Wao watafanya kwanza huo uchambuzi wao wa uwezekano wa kupata kisima. Kama kisima haiwezekani, watakuja na hilo jambo lingine, kwa sababu lengo kubwa hapa ni wananchi wa Ilota, wananchi wa Mshewe wapate maji.